Wakati wowote kuanzia sasa, kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na kundi kubwa ya Azimio la Umoja watakuwa wanafika hapa Samburu County, na ni kuendelea kuuza sera na kufanya kampeni zao za Azimio la Umoja mtaani Samburu live leo. Na nakuomba mtazamaji usubscribe hapa Jaytan Media, kwa sababu tutakuwa tunakuletea live kabisa Raila Odinga akifika hapa Nyeri County. Tutakuwa tunakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika hapa Samburu Count live siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 na 3 mwaka 22 kumradhi. Na unafahamu kwamba tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2022 ndio Raila Amolo Odinga atakuwa ama Azimio la Umoja itakuwa inafanya ina announce nani ambaye atakuwa anagombea kiti cha urais na kupitia tiketi ya Azimio la Umoja, lakini pia watakuwa wanatangaza nani atakuwa running ama nani atakuwa deputy president wa president ambaye watampendekeza awe anagombea urais na tiketi ya Azimio la Umoja. Cha msingi tu endelea kusubscribe hapa Jaytan Media, kwa sababu kila kitu ambacho tutakuwa tunakifanya tutakuwa tunakuletea live hapa Jaytan Media, ili nawe uweze kuwa updated.